Moving on, police in Thika, Kiambu County have seized over 80 mobile phones and other assorted items in a shop at the sprawling Kiganjo village, suspected to have been stolen from the public. According to Thika West Sub-County Police Commander Lawrence Muchangi, they acted on a tip-off from members of the public. Following the tip-off, police raided a shop at the sprawling Kiganjo village, suspected to have been stocking the stolen items, where they found the phones alongside other items. Baada ya kufanya search, walipata masimu tofauti tofauti, 37 ni aina ya smartphone, 47 ni button zenye ziko hapa, tume display hapa, kuna mitugi ya gas, kuna mashine ya welding machine, na other items zenye ziko hapa. Muchangi further revealed that theft of electronic gadgets in the busy town has been on the rise, with criminals now targeting unsuspected phone users. Kama tulikuwa tunachukua selfie, then ikachukua wenzangu, sasa ikafika tani yangu ya kunichukua. Then wenzangu akaenda kwa mbele kuchukua selfie, kutuchukua sasa sisi. Then hapo sasa kuna alikuwa atoa ametupigia mahesabu hapo. During the crackdown, a female suspect found at the shop was arrested and is helping investigators probe a complex web of tech-savvy individuals who have been giving residents sleepless nights through muggings. Uchunguzi umeanza na tunaomba members of public wajitokeze ili waweze kutabua ile vitu yao imeimbwa na tusaidie katika uchunguzi yetu. He called on victims to come out and identify the phones among the impounded ones. Naomba wananchi wajitokeze, watoe report wakati kwanza mtu anaponyang'anywa simu yake. Ni muhimu kuripoti, kumika report, sababu hiyo hata hiyo simu inaweza tumika kwa uhalifu mahali ingine, na bila kuripoti utakuwa kwa shida. Martini Maslin for Lunchtime.